nice job Obinna. Na me to some of those people wenye mi waombea daily ni Obinna. Sasa nataka mtu kama Obinna arudi chini kwa sababu I believe Obinna akiendelea ku rise anasaidia watu wengi sana. Una understand? So the more ana rise, the more glory yake inaenda juu. The more watu wengi through him wanapata opportunity. Siku nyingine nilikuwa naye akanambia through yeye kuna watu kama 40 wenye wanapata life. Una understand? And that was special, it's a special feeling. Collaborate Baha. Of course, little Vinny Baba ngoma makali sana. So, yeah, Baha, let's see. Maybe you never know. Having Obinna and Bahati gracing it, such a ndasemaje kwa sababu hao watu kwangu ni watu important sana. Ukiongelea Obinna ni msee amenisikilia in one or the other, msee mtu sana. Anytime I need help from him, aje inaonyesha ndasemaje mgongo. Sababu when you talk about Nicholas Kioko, Ambashley, Biko, the commentators, Maureen Gigi, trust to me, ingekuwa hard sana rui family jinganga mwenyewe hata mesesi ingekuwa good people. And welcome, we are coming to you from the Nairobi cinema, and of course we have the man of the day, Vinny Flavour. How are you doing? I'm good. Nashukuru Mungu, amekuwa faithful. Yeah, kama venye mimi siku zote usema God is real. God is faithful. And today he has not ashamed me. Yes. So we've had your first EP. Yeah. First time. Yeah, first time. For the very, very first time, as when you were saying, it's my first time doing this, all this. It's my first time releasing an EP. It's such a nice experience. Yeah. And the love from my people is super amazing. Yeah. The show in a end almost an annual sequel. And the house, Badu in a Baki full house. Yeah. Thank God, he blessed me with the most amazing fans that I call family, and I'm forever grateful. Yeah. How long did it take you maybe to prepare this whole thing? I guess most of the songs is for nafikiri Maua ya kitambo kidogo, but all these songs because they mock up. But the whole event, it may take almost like even 5 months. Na zote zilikuwa na ile msukumo ya sometimes I feel like giving up. Because of the magnitude of preparing something like this is not a joke. Na nilikuwa nafika place na feel like it's huge for me, like I need to quit. But I thank God I have some special people around me. They kept on pushing me, like Vinny, we can do it, don't give up. Let's push ourselves and all that. No man said yes, sana. Trust me, I couldn't singeze peke yangu. Amazing people around me, ikiwa ni kina Jinganga, ikiwa ni kina commentators, ikiwa ni kina Biko, ikiwa ni kina Kioko, kina Rui family, wamekuwa tu sana, kina Messi and all the producers, the band, imekuwa a lot of people wamekuwa involved in the success of this. But more so, God himself. Yeah. And how was the reception today? Did you expect all this? Crazy, crazy. As the title suggests, for the very, very first time, that was my first reception Shaget Kali kwa life yangu. So, to me, first time, ntasemaje ni biblical sana kwangu na ikona a lot that name itself. Na God amejireveal. Unajua, at the end of the day, I told God when I was preparing all this that God usikubali kuniaibisha. I've been talking about you, I've been telling people about you. So itakuwaje Mungu kuniaibisha nifanye kitu kai alafu no one show up or something? Kwa sababu I can tell you for a fact, it's not easy to assemble such people wakainayo hadi time. Na people are paying for that, you understand? So glory wacha tu irudi kwa God. Now, say it's very true because we have been in many events na ikifika hii masaa kidogo unaonanga watu wameondoka, but hapa hivi from 4 till now watu wamekuwa wamejaa. Exactly. That's why I call my fans not my fans, they're my family. Like wana walk na mimi all through it all. And that's why I'll forever be grateful to them, and I'll always respect my fans. Kwa sababu bila wao mimi sipo. And the love they are showing around kukua hapa na mimi hadi saa 8 saa 9 usiku is just but crazy. Na nawapenda sana, naomba Mungu awasaidie pia awazidishie kitu yoyote mtu amenisupport in his or own way. God will bless. It has been amazing. God ajeneibisha na pia God naomba najua atawaibisha kwa maisha yao for them creating time to come and celebrate this with me. Maybe apart from seeing your family, your fans come together for you, what was your highlight of the night? Of course my special highlight, having Obinna and Bahati gracing it.
such ndasemaje kwa sababu hao watu kwangu ni watu important sana. Ukiongelea Obinna ni msee amenisikilia in one or the other, msee mtu sana. Anytime I need help from him, ajainionyesha ndasemaje mgongo and all that. Of course Bahati, unajua watu walikuwa wanasemanga Vinny Bahati sijui nini, but one thing I always say, is part of my system. That's ni my music father, and understand, and seeing him creating time together with the kids at that time kuja ku support, I salute Bahati sana sana, and I think that should be the spirit ya music industry going forward. Like we should not focusing sana kwa tunasemaje kwa ku try coaching each other, but we try to bring each other up pamoja, na najua industry yetu itaenda mbali kwa sababu ukiangalia Tanzania na nchi zingine hivyo hivyo ndo wanafanya. Bahati anakuja na support, kesho anafanya kitu na msupport. Obinna anafanya kitu, kesho na msupport hivyo mwingine. Tukispread that love iende kwa Otile, iende kwa Nadia, iende kwa Jovi, iende kwa wasanii wote, inakuwa fit sana na industry ina grow. We can wanasemanga ukitaka kwenda mbali, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, but ukitaka kwenda mbali sana nenda na watu. And I guess ini trend poa sana, wasanii tusaidiane kusupportiana na tutaenda mbali. Talking about support, yeah. Because I was here from around 6, na kila nikipita hivi kidogo watu walikuwa wanajiuliza kweli Bahati jitokeza kweli. Now you've mentioned that kulikuwanga na rumors, and I know a lot of our viewers will be like, Ni not really, ni venye nisema toka kuanzia hapo mwanzo. Nikaa wewe saizi, nafikiri hauko kwa mzazi wako, sio? Umekuja Nairobi kutafuta and all that. Sifikiri jua umekuja Nairobi kutafuta sasa mkanaishi na mzazi wako, sio? So nafikiri ni venye watu tu maybe walikuwa na misconceptions zao maybe during that season. But trust me, Bahati is ni msema nampenda sana, ni msema yameninspire a lot sana reaching this far. You all was some of those people wenye kabisa walinishikilia. Sometimes nakumbuka Bahati, some of the things wenye hata nafanya saizi ni zile vitu zenye nilikuwa nakana nazisoma kwa Baha. So such a nice person, I'm truly truly grateful for Bahati show up. But he's not just a simple artist, not a small artist, creating time to come here. Ni God. Obinna is a super big brand, creating time kuja hapa pamoja na timu yake nzima. I just salute those guys, na mimi nasema anytime when they need me, trust me, I'll show up. Hata kama ni saa 10. Pengine should be expect a collab with one and only Baha and maybe Diana. Unajua Bahati ni mkali sana. Mkali sana. Na nobody knows. Nobody knows. Of course IP imesikia yupo, kwa sababu the reason why did IP most kufanya na collab in IP, full meaning IP ni extended play. I wanted people to understand me kidogo more before maybe niendaje in an album kwenye nitaita wasanii wengi sana. And one thing I thank God, ukiangalia hata post yenyewe nikaweka picha yangu tu pekee yake, kwa sababu nilitaka ku experience hii moment na mafans wangu direct, you understand. But not to say that I don't interact na wasanii wangu wengine wote. So about collab na Baha, of course little vibe na Baba ngoma kali sana. So ya Baha, let's see. Maybe you never know. Yeah. Of course majepe umesema Obinna ni supportive sana. Naweza mwambia nini kamera? I love you my brother. I love you my brother. You're doing such a nice job Obinna. Na me to some of those people wenye mimi waombea daily ni Obinna. Sasa nataka mtu kama Obinna arudi chini, kwa sababu I believe Obinna akiendelea ku rise anasaidia watu wengi sana. Una understand? So the more ana rise, the more glory yake inaenda juu, the more watu wengi through him wanapata opportunity. Siku nyingine nilikuwa naye akanambia through yeye kuna watu kama 40 wenye wanapata life, you understand? And that is special, it is a special feeling yenye mtu kama yeye anataka kuona akienda chini. And I love you my brother Obinna, thank you for coming, God bless, and same way to Baha, God bless. And I was overwhelmed sana with the love. First time was the EP. So probably when should we expect an album from Vinny? Most probably next year, kwa sababu mimi sijui kulala. Sijui kulala. Nikikwambia ule ukweli, hata kama ulifuatilia stories zangu, jana mimi nilitoka hapa kwa location
nikiangalia tukiset kila kitu saa 9 saa 10 asubuhi, na nilikuwa nimeamka saa 2, sawa, nilikuwa nimerudi hapa masaa 6 na nimeperform almost 3 hours. Na understand vitu zingine na feel pia tu ni grace ya God. Not that I'm better than anyone else, not that I'm super strong, but nafikiri tu ni grace ya God. Mimi trust me, I cannot lie, not that I have the best strategy, not I have, I'm not like nitasema like ati nafanya kitu yenye watu wanapenda sana, but trust me, mie kila siku mimesema Vinny Flavour is all up, imekuwa tu God from the word go toka pe imefika ni God. So okay, yeah. Congratulations, Kwanza. Thank you. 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 Th
Bahati of course ni mtu mwenye ako busy na schedule tight, angechoose kufanya vitu zingine, but the fact alichoose to celebrate with me, it generally speaks a lot, understand? Kwa sababu of course angekosa kitu kani na my music father ngesikia vibaya, but the fact he show up, I'm truly happy kabisa kabisa kabisa, na it's a sign that ananitakia mazuri kabisa. The fact alikuja hadi kwa stage kuniombea, inamaanisha anafurahia, I'm sure he's super proud of me. The fact that ali at time alitulipana naye siku ngara na jeza hata siwezi lipata rent ya dao, I'm sure he's super proud of what I'm doing, and may the Lord bless them, bariki familia yake, naendelea kusaidia watu wengine zaidi huko nje. That's one, hata mimi mwenyewe nimelearn from him about kusaidia watu. It doesn't hurt, ama it doesn't make you any less kusaidia wase, ama ukilight candle watu wengine. And also, you have a very supportive wife, or rather I can say girl, that's still the same ability. And maybe what's the secret of that? What's this one thing that maybe has made you guys bond together quite for a long time? And also, unafanya vitu vingi sana pamoja. Siri ni gani? Jinganga, she's a blessing. That's all I can say. A super super blessing. All this planning, all this, mina kwa mbele kwa nafika moment zingine nasikia kukata roho, yani nasikia it can't always kabisa. Mr. Wadanganya, I'm not just doing it for the camera, but trust me, mimi for the last 2 weeks, I can't remember even the last time, like nisa ilala hata 4 hours to vizuri, but in all that journey, jia mekwa ule wakuni encourage leza, babe, don't give up on this thing, don't stop, kwa sababu jomini kipanga hii kila kitu, unaingia pale maybe kwa ticketing unaangalia, unajua mara kwanza kianza, trust me, nilikuwa na feel kabisa watu watashow up, hadi naambia ji babe, can you cancel this thing kwa avoid ile hype, but kwa zile za babe, the God you have been praying kwa hii nyumba, trust me, he can't fail you, and true to her words, God has been faithful. This is just love, nimesema hata hii support, this love, and I'm so grateful for ji as well. Yes. Who? Oh, exactly. Those to me are, nitasemaje, there are, hey, na la kwaji ya kusema. Kwa sababu, when you talk about Nicholas Kioko, Ambashley, Biko, the commentators, Maureen Gigi, trust me, ingekuwa hard sana, Rui family, jinganga mwenyewe hata mesesi, ingekuwa ngumu sana, I can assure you, without them. Jana tumeshinda nao hapa kwa location hadi saa 10 asubuhi. Understand? Wana make sure everything inakuwa inaenda poa, and that's just amazing. They're amazing. Kwanza mtu kama Maureen, Maureen imekuwa naye hii jani yote. Mtu kama Regan, sijui kama mmemnot, sijui kwa aviation ilikuwa. Amepanda juu Regan. That guy has done a lot. Kina solution. Also, I'm kufia sana in making this thing a success. Na nashukuru Mungu. Ukiniona sasa hivi najua nakaa mlevi, yani sijalala, niko na kama 48 hours. Hata time nilikuwa before ni come stage, niko tu naambia God nipatie strength for this. Najua sijalala, sijakula poa, niko nini, but God, not now please, usiache hii performance iende vibaya na niwe kwa kupita for all this time.
Yeah. Allow me to take you back for you and Jinanga. Yeah. Of course, you guys have as a couple of girls. When you meet in now, a lot of young people are looking up to you guys. Yeah. And I know kuna watu wengi wanangoja kusikia kutoka kwenu because today watu wamekuwa kizungumzia story ya Sarah Kabu. Yeah. You mentioned something ambayo imekuwa kidogo imesta an argument kwa hivyo kwenye mitandao. She said men who cheat actually love their wives so much. Yeah. Tusikia kutoka kwako. Okay, basically in life, man, I respect everyone nasema opinion. Yeah. At the end of the day, she has her own reason why alisema hivyo. Maybe from kuisikia ama kusema pale ama from experience, you understand? Ni kama tu dynamics ya relationship. Venye relationship yako iko, sio venye yake maybe iko ama venye yangu iko, you understand? So I believe ni perception yake, which I respect. And me believe kuna mtu anapenda wife yake sana na anacheat. Na kuna mtu anapenda wife yake sana na anacheat. The two can coexist, like cheating and loving? Yes. It can't. Ah. It can, inaweza. Yes. But kama unapenda mtu, unajua mimi usema at the end of the day cheating is a choice. Eh? Yeah. Kwa sababu, as much as tunataka kusema temptation hii na nini, it's a choice. Na mimi usema everyone is prone to cheating. Everyone, hakuna mtu mwenye yako excluded. It's a matter of decision. Like, oh, umeamua. Sorry, sipendangi kwa mtu wa kuchocha, but you can count the songs zangu zote, mi ukirealize songs zangu zote, kama ngoma moja wanafanya na producer wawili, maybe Nesesi anaanza, Tedibia anamaliza, hivyo hivyo anafanya na producer 40-40, na song moja huwa ina cost around 20,000, for 20 to 25,000 audio. You can confirm with the producer. Now, thank God for the producers when you're making Danny with Vicky Pondis, Missy, Sean, sana. So, songs peke yake, fanya tu kama 25,000 times 6. Unapata kwanza pesa ya audio peke yake. Then, kuja ufanya tu hata hesabu ya kuchukua location. It's a lot. Fanya hata hesabu hata hii bana peke yake. Hii bana unajua inatumika tu hapa for some few hours. Ni a lot of money. But hizi vitu people involved here. Exactly, exactly. But mimi nasema basically hizi vitu zote zimekuwa possible via the grace of God. Kwa sababu sometimes watu wanaweza kuwa na hiyo pesa and all, I know that. But watu wanakosa ku show up and all na hizi vitu zote. You need God for every process of your life. Yeah. And nashukuru sana. Any artist would love to work with. Of course, I love to work with any and every artist mwenye tuna vibe. Understand? Miss, kama ukiangalia kwa EP yangu nimeimba na Dima inaitwa Champs. Sasa nilikuwa namjua sana or something, but nilimpata kwa studio ya Messi, amekuwa akifanya vitu na Messi. But nika siku moja nikimwona kirecord nika feel amekuwa king'ang'ana sana. Unaona sana God amenibless na opportunity inaweza msaidia aonekane pia kidogo talent yake inaweza kwenda. Na nikakumbuka back in the days time nilikuwa natamani ngo opportunity kama hizo. So it's not about just working with the big names, but any potential person. Mimi nafanya kazi na mtu yote. Yeah. All right. Ongelesha fam. Yeah. And of course pia you had a question? Yes. Vinny, yeah. This one last question from me. Yeah. Uliingia pale na setup safi sana. Yeah. Na kama rakumoda. Yes. Yes. I mean, what made you come up with that particular setup? And also, you share post videos. What one has, wameanza kuspeculate. Unasema, maybe tunangoja baby number one. Na utuambie. Ah. Utuambie. Unajua nilisema importance ya kuwork na team. Unaanza tulikuwa na idea tofauti za kufanya hiyo performance and all that, but I thank God for wewe msema mwenye anasikia nikisema Regan sana. Yeye ni mtu anafanya madrama, anafanya ma performances and all that. On this one I trusted him with the show and all that. Of course nikai bring in idea yangu, but yeye Regan ali bring it to life kabisa mwenye mliona tukiwa pia na kina Maureen Gigi. Na idea ka come up so well, but we partnered with Komarock Modern of course to make it ikuwe vaipoa sana. Na trust me, imetokea amazing sana. Hizi vitu nilikuwa naonanga kina Rivani, Wasafi, wakifanya kwa hizo Wasafi, zikuwa naitwa Wasafi Festival and all that. Na nikaji challenge, let me try to do, hata kama ni yangu ya kwanza, nitrai kuonyesha mafans wangu, even Kenyan music, na nasana, tunaweza enda mbali. Only that one, my prayer is corporate
watry kutubelieve more, kwa sababu mi sa wadanganya shiko, ilikuwa ngumu sana kwa sababu unapata sina profile, like unaenda kuapproach msee kusponsor, lakini unakuuliza ushaifanya nini, tukaona hata watu watatu watakuja place huko, understand? So it was sometimes discouraging, but big up to every sponsors me ali trust whatever I was planning, now come on board, may the Lord bless them. So The EP will be officially out today, since we're yes, already on Monday. Yes, yes. Wambie platforms ambazo wataweza kupata. Of course, on all platforms, zote kabisa. About YouTube, nimezipanga in a way that hazitakuwa zinaimba zote same time. Kama from track number 1 itatoka saa 6, track number 2 itatoka saa 7, track number 3 itatoka hivyo hivyo hadi 5 jioni track 6. So today wako na experience, wenye wako waweza kufika hapa watakuwa na moment ya kuzisikiza sasa vizuri at the comfort of their homes na earphones zao, ndio wasikie hii for the very very first time ni nini nimetry kufanya, yeah. So naomba wa stream wasikize na video, of course ya was inaanza kushuka a week from now, ya the first song hivyo hivyo tukisonga. Yeah. Alright, thank you so much and congratulations. I love you, nawapenda. Poleni sijaweza kupiga story sana. It's okay. I can't lie. Yani, love inafanya hiyo singizi inapotea, but I'm super fatigued. Ile kabisa. Unaona place nilifikanga, Yesu akaambia Mungu, Baba ikiwezekana, take this cup away. Before ninge kuperform, I was feeling fatigued sana kabisa. Hadi najiuliza, will I manage? Kwa sababu performance yangu, tukua tunapanga nikifanya tizi na band, ilikuwa lazima first set for almost 1 hour. Na nashukuru grace ya God, I still manage. Hii yote ni nguvu ya Mungu. Na wacha glory rudi kwa God. Thank you so much. Asante. Wish you all the best. Asante sana na napenda sana. Thank you for being here, of course. Pia nyinyi. God bless. I know hizi media zenyu zifike mbali mbali. Na Mungu wabariki. Thank you for coming as well. Nyinyi wote, God bless you. Thank you.